come from a widow background. Mimi natoka katika jamii ya ujane. My father died when I was very young. Baba yangu alikufa nikiwa mdogo. And we went through a lot of trouble, struggle. Na tukapitia mambo mingi na shida nyingi. Changamoto nyingi sana. A lot of challenges. To an extent we never thought we would make it. Baka ikafika mahali tukaona hakuna vile tutaweza kufanikiwa katika maisha. Tukatoka kwa nyumba yetu. We came from our house. Kwa shamba letu. From our land. Likauzwa. It was sold. Tukatoka huko. We came from there. Tukaenda kwa nyanya ya mama wetu. We went to our grandmother. Tukafukuzwa. We were chased from there. Tukaenda Kiandu to get us a thika. We went to another place called Kiandutu. Tukawa na hizo funza. We were attacked by jiggers. Tukawa na chawa. With lice. Tukawa na bed bug. Even with bed bugs. Na tukuata na karo za kwenda shule. We did not even have school fees that na huyu Mungu ndiye Mungu wangu. But this God is my God. The God of my mother. Huyu ni Mungu wa mama yangu. She was a widow. Ambaye alikuwa mjane. And she told me. Na akanieleza. We are the children of God. Sisi ni watoto wa Mungu. Huyu Mungu ambaye ni baba wa yatima. This God who is the father of orphans. Mimi namjua kweli kweli. I know him very very well. Nikiwa mtoto mdogo. When I was a young child. Mama alinifunza akaniambia ukitaka kuongea na baba yenu muite tu hata kama umuoni ongea na yeye. She told me if you want to talk to your dad just call him. Mwambie, even if he's not responding just call him. Mwambie tabu zako zote. Tell him all your problems. Na huyu Mungu atakubariki. And this God will bless you. Kwa hivyo siku moja niko shule. So one day I was in school. Na watoto wengine tukipigwa na mwalimu. And we were being caned by the teacher. Wanasema wataenda kuleta baba zao. When the other children are caned by their teachers, they say, you are going to bring my father, their father. Chemta mkuni na and the father will zao. Be shown what it is by the father. The teachers will be shown, the fathers will come and defend their children. That those fathers, kwamba hao mababa, they will come and deal proper with the teacher. Watakuja kumuonyesha mtemakuni yo mwalimu. And I asked myself, na nikajiuliza, now if I tell my father to come and deal with this, sasa nikiambia baba yangu akuje aushughulike na huyu, atamuona kweli? Do you think that what will happen? So I went home. Kwa hivyo nikaenda nyumbani. And I told my mother my problem. Na nikaambia mama yangu shida zangu. And she told me, na akaniambia, go back. Enda. Trudi. Tomorrow. Kesho. Tell that teacher. Ambia huyo mwalimu. Your father. Baba yako. Is the father of all fathers. Yeye ndio baba ya hao mababa wote. And he will sort that teacher proper. Na ataonyesha huyo mwalimu cha mtemakuni kabisa. And I went. Children are very interesting. Watoto ni watu ajabu sana. So I went there. So nikarudi, nikarejea. And I told my teacher, you know. Na nikaambia mwalimu wangu, unajua. My father is father of all fathers. Unajua baba yangu ni baba ya hawa mababa wote. He will sort you out more than these brothers. Atakunyorosha kushinda hawa mababa wengine. Na nikanyoroshwa sawa sawa. And I was thoroughly beaten. But glory be to God. Lakini Bwana, jina la Bwana lisifiwe. Whatever it is. Chochote kile kilichopo. God provided. Mungu aliweza kutupatia, kutukirimia. Bigieni Mungu wetu makofi. Let's give a God our clap. So this woman. Kwa hivyo mama huyu. Akaendelea kuweka mafuta. Continue to pour the oil. The olive oil she would put to every container that came. Akaanza kuwekelea ile mafuta katika kibuyu kimoja na kingine na kingine. But as long as there was another jar. Na kulingana na jinsi alivyokuwa na kibuyu kimebakia. The oil continued flowing. Yale mafuta yaliendelea kutiririka. And this oil. Na hii mafuta. Was precious oil. Ilikuwa ni mafuta ya dhamana ya pesa mingi. So it depends. Kwa hivyo inategemea.
on the size of your God. Katika ukubwa wa Mungu wako. The size of your God. Ukubwa wa Mungu wako. The size of your God. Ukubwa wa Mungu wako. Gai wako aigana atia. Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? How big is your God? Mungu wako ni mkubwa kiasi gani? As you see your God, unavyomuona Mungu wako, so are your blessings. Ndivyo baraka zako zitakavyokuwa. As you see your God, unavyomuona Mungu wako, so is your faith. Na hata imani yako itakuwa vivyo hivyo. May God help you. Mungu akusaidie to size God. Ili uweze kumweka katika eneo jinsi anavyofaa kuwa. This woman, mwanamke huyu, whose children were being sold, ambaye watoto wake walikuwa nauzwa, were never sold. Hawa watoto wake hawakuuzwa. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. The children were never sold into watoto slavery. Watoto hao hawakuuzwa kwa utumwa. Your children are not going to be sold for slavery. Watoto wako hawatauzwa kwa utumwa tena. This God we are talking about, Mungu huyu ambaye tunamzungumzia, is going to lift you. Ataenda kukuinua wewe. He is going to use you ataenda as his widow. Atakutumia wewe kama mjane. He did not tell him to go to the neighbor. Hakumwambia aende kwa jirani. He said go and borrow containers from the neighbor. Alimwambia enda uombe upewe vibuyu hivi kutoka kwa jirani. And according to the way you know me, na jinsi unavyonijua mimi, I will bless you to that level. Nitakubariki hata uweze kufikia hiyo ngazi. I will bless you to that level. Nitakubariki ufikie hiyo ngazi. Wajane. Widows. Mnajua Mungu wenu ako kwa ukubwa gani? Do you know the size of your God? Do you know the size of his love for you? Unajua ukubwa wa upendo wa Mungu kwenu? If you know. Kama unajua. Then. Hivyo. He will bless you according. Atakubariki katika njia. To your size of faith in him. Ya ile ukubwa wa imani yako. Sema amen. Amen. He will bless you according to the faith. Atakubariki kulingana na ile ukubwa wa imani yako. That you have. Ambaye uko naye. For all things are possible. Kwa sababu mambo yote yanawezekana. To him who believes. Kwa yeye ambaye aamini. And above all. Na katika mambo yote. To the widow who knows their husband. Kwa mjane ambaye anajua bwana wake. Today if you ask me, I know about my husband and what he can do. Najua leo kiniuliza kuhusu mume wangu, najua vile unaweza sema. Do you know your husband well? Je, wewe unamjua bwana wako vyema? Do you know what he can do? Unajua jinsi anavyoweza kufanya? Do you know what he has promised? Unajua yale mambo ambayo amekuahidi? Do you know what he has promised? Unajua yale mambo ambayo amekuahidi? If you know his promise. Kama unajua ahadi zake. He surely will fulfill it. Hakika atayatimiza. For lack of knowledge. Kwa kukosa kujua. Make a widow poor. Inamfanya mjane anabaki akiwa maskini. When I knew that my father. Nilipojua ya kwamba baba yangu. Was God. Ni Mungu. Anytime I'm in trouble. Wakati wowote niko na shida. And I know. Na najua. Anyone who plays with a fatherless child. Mtu yoyote yule anacheza na mtoto yatima. God will deal with him. Mungu atamshughulikia huyo mtu. So anytime I'm in trouble. Kwa hivyo wakati wote niko na shida. I know my God. Ninajua Mungu wangu. I go before him. Ninaenda mbele zake. And I tell him father to the fatherless. Na naomba baba ujue wale ambao hawana mababa. I have no other defense. Mimi sina mtu wote wa kunitetea. Only you are my defense. Ni wewe tu unaweza kunitetea na kunipigania. Defend me. Nipiganie. And I leave the place of prayer. Na ninatoka hapo mahali pa kuomba. And many people have been sorted out. Na kuna watu wengi wameshughulikiwa vizilivyo na baba yangu. Mwaraji kwa wega. Mnanisikia vyema? Mjane ambaye hajui bwana wake. A widow who does not know her husband. Ndiye mjane ambaye ni maskini. Is the one who is going to be very poor.